Tunaanza. Na mheshimiwa, karibuni sana. Tumefika wakati wa kwanza somo letu, na leo tupo katika mwendelezo wa somo la Windows. Ni katika mfululizo wa masomo ya ICDL. Nitaonyesha kompyuta yangu. Na tukielekea katika silabasi yetu, kwa mara iliyopita tuliishia kwenye kuminimize na maximize na close. Kwa leo tutachukua rename kushuka chini, ili tuje tumalizie na huu mhadhara wa pili. Mwisho. Kwa tuanzie katika rename na tuende mbele. Rename ndo nini? Rename manake mimi nataka niandike jina. Nitazima maiki zote, mtu ambaye ana swali atawasha maiki, tutasoma. Atauliza. Rename ndo nini? Mimi nataka niandike jina katika nini, kitu ambacho nimekianzisha katika kompyuta. Yani mfano nimetengeneza folder, tumesoma namna gani natengeneza folder. Sasa nataka niandike jina katika hilo folder ambalo nimelitengeneza, au nimeanzisha file lolote, nimekuja na sauti, nimekuja na video, nimekuja na picha, nataka nibadilishe jina la picha ambayo nimekuja nao. Ili kubadilisha jina tutatumia kitu kinaitwa right click. Nitaenda kwenye kitu ambacho nakihitaji kubadilisha. Kwa mfano mimi nahitaji hii ili folder ili niite jina lingine. Nitakuja kwenye ili folder. Nita right click alafu nitabonyeza rename. Itatokea rangi ya blue. Hii rangi ya blue inamaanisha kuwa ninaruhusiwa kwa sasa kuandika jina. Kwa hapa nitaandika jina ninalohitaji. Nitaandika labda kwa Kiswahili ikoni. Nikimaliza nitabonyeza enter katika keyboard yako na kitufe kinaitwa enter, au nitabonyeza pembeni kwa mouse. Tumesema ku right click nini? Ku right click ni kutumia kitufe kilichopo ubavu wa kidole cha kati katika mouse yako. Nime right click, nibonyeza rename, naandika jina. Nikimaliza nabonyeza pembeni, maana yake nabonyeza click pap mara moja. Nishali name. Chengine nini? Mimi nimeandika, nimetengeneza folder. Silihitaji, nataka nilifute, nafanyaje? Yaani kwa mfano tumesoma ili nitengeneze folder, nitakuja kwenye right click, nitaenda kwenye new, nitabonyeza folder. Folder limekuja. Silitaki, nalifutaje? Tunasoma kitu kingine ambacho ni kusoma. Kufuta. Ili kufuta, bonyeza pia, nenda katika sehemu ambayo unahitaji au kitu ambacho unahitaji ukifuta, right click, bonyeza delete. Delete maana yake ni futa, bonyeza. Atakuuliza swali. Akikuuliza swali mwambie yes. Folder lako kwa hapo linakuwa limefutwa. Okay, tusome kitu gani kingine hivi sasa? Tusome kitu, kuna kitu kinaitwa copy. Kuna copy na kuna kukat. Ndo nini? Kwa mfano mimi nahitaji nihamishe kitu kutoka hapa nipeleke sehemu nyingine. Mimi nitaanzisha tena folder. Nitaanzisha folder jipya, labda nimeandika jipya. Kuanzisha folder tumesema una right click, unabonyeza new, unabonyeza folder, unachagua folder, itakuja folder jipya. Kuna shortcut, yes. Kuna njia ya kutumia kibodi peke yake ambayo tumesema ndio inaitwa shortcut. Bonyeza control shift n kwa ajili ya kufanya, kwa ajili ya kutengeneza folder jipya. Mimi nitaleta keyboard tuione. Nikibonyeza control shift na herufi n litakuja folder jipya. Umeona? Kwa hivyo vitufe vina maana tengeneza folder jipya. Okay, sasa mimi mafolder nimeyatengeneza, siyahitaji.
nafanyaje ili niatoe. Right click katika folder ambalo sio silitaja, yani sasa hivi nahitaji nilicopy, nilihamishe folder ili jipya nilitoe hapa nilipeke katika folder lingine. Kwa mfano nataka hili nilitoe niliingize humu katika folder hili. Ili folder ndani kuna kitu kimoja, tunataka niongeze hivi vitu. Au nilitoe hapa nikalipeleke kwenye my computer huku. Labda katika diski hii. Au katika diski hii. Kifupi nataka nihamishe kitu kutoka sehemu kwenda sehemu nyingine. Kwa nafanyaje? Hapa tatumia njia mbili. Kuna kitu kinaitwa copy na kuna kitu kinaitwa cut. Na iko kitu kutokana na wewe mwenyewe. Unahitaji ile folder hapa uliamishe moja kwa moja, au unataka hapa iwepo kitu, liwepo ile folder na kule liwepo folder. Kama itakuwa unahitaji hapa liwepo folder na kule liwepo folder, hiyo inaitwa copy. Tatumia kitu kinaitwa copy. Kama unataka ile folder lote lilokuwa hapa nilitoa nilipeleke kule, hiyo inaitwa cut. Hapo utatumia cut. Kivipi? Acha twende kivitendo. Mimi nataka nichukue hii ile folder niliingize kwa mfano katika folder ili hapa. Na hapa liwepo folder lipo. Mimi nitalifungua ile folder ili tulione. Nitalipunguza ukubwa. Folder hili hivi sasa lina kitu kimoja tu. Nataka nilichukue hili ili neno jipya niliweke hapa. Ili folder jipya niliweke hapa. Huku hapa liwepo. Nita right click, nitabonyeza copy, nitakuja hapa kwenye folder ambayo nalihitaji kuweka, maana yake lifungue folder lako. Ukishalifungua right click kwenye ile folder sehemu nyeupe, yani mimi nimeleta kili kwenye sehemu nyeupe, nitabonyeza paste. Nikibonyeza paste, folder iliyokuwa hapa limepelekwa hapa. Lakini hapa lipi, utakuta hapa kuna folder limeandikwa jipya na hapa pia kuna folder limeandikwa jipya. Okay, mimi sitaki hiyo, labda mimi sitaki lifanye hivyo. Yani sitaki huku iwepo copy, huku iwepo kitu kingine. Nahitaji hivyo hivyo lilivyo, nilichukue lote nilete huku. Nafanyaje? Right click ile folder au iko kitu ambacho nakihitaji, bonyeza cut. Hapa sasa cut maana yake ni kuchukua kitu kizima chote. Kwa nitachukua cut, tabonyeza cut, nitakuja hapa nita right click kwenye folder ambayo nahitaji kuhamishia. Hakikisha unalifungua folder lako, labda folder yangu ni hili. Nataka niweke huko, nitafungua. Pap. Tumesema kufungua bonyeza mara mbili, yani fanya click mara mbili. Wanaita double click. Ndio nini? Nabonyeza kitufe ambacho kipo katika upande wa kidole cha shahada mara mbili. Nikija kwenye folder usika, nita right click, nitabonyeza paste. Nita right click maana yake nitabonyeza kitufe kilichokuwepo bavu wa kulia cha mouse. Nitabonyeza paste. Folder langu limekuja hapa. Huku hautaliona folder inaitwa jipya kwa sababu mimi nimefanya kitu kinaitwa kuhamisha. Hilo somo la mwanzo, maana kuna kukopi na kuhamisha. Okay, kuna kipindi tunapohamisha vitu tunakutana na maswali. Kama yapi? Mimi nitarudisha ile folder. Ndalifanyia copy. Nitakuja hapa nitabonyeza paste. Nitalichukua tena ile folder nataka nilihamishe nilitoe hapa niliingize huku. Cut. Nikija hapa nika right click ngabonyeza paste. Kuna ujumbe utakuja hapa. Ujumbe unamaanisha nini? Anamaanisha kuwa ile folder au iko kitu ambacho unataka kukichukua wewe sasa hivi unakihamisha. Hapo unapopeleka kipo. Hicho hicho. Yaani hamna tofauti. Maana kana kusudia folder hili jipya lipo humu ndani, na kweli lipo folder hili hapa linaitwa jipya. Kikuu hapa kinachozingatiwa ni jina, yani jina ni moja. Kwa hiyo hapa nakuuliza swali, nataka kufanya nini? Wewe nenda kubonyeza yes. Sababu unaweza kufanya kitu mpaka ubonyeze yes kwa sasa, ila unaweza kufanyaje? Unaweza ukataa moja kwa moja kutoka hapa kwa sababu na mimi sihitaji chochote kutoka hapa, nikabonyeza no. Au nikabonyeza yes ili nikubali anihamishie folder langu niliingize humu ndani ambapo atalifanyia nini? Kwa nitafanyaje? Nikiingiza hapo, hapo lishaingia folder langu, maana yake nishaliingiza, nimelifanyia merge au nimelifanyia overwrite, maana yake nimechukua folder hili limeingizwa ndani ya folder hili. Sio limeingizwa, yani limevishwa ndani ya ile folder. Kama kulikuwa kuna vitu humu ndani utavikuta vipo ndani ya folder hili ambalo lipo humu. Yaani kama kuna vitu vilikuwa vimezidi utavikuta vipo ndani ya ile folder. Kwa hiyo sawa, unapokuja kufanya copy folder, umecopy folder au umehamisha kitu kakuta kuna ujumbe umekuja, inamaanisha kuwa ujumbe unaokuja huo, inamaanisha kuwa folder lako
hilo folder ambao umelikopi hivi sasa unalihamisha lipo kama hilo au iko kitu ambacho unakihamisha kipo kama hicho. Okay, kuna kitu kingine utakutana nacho, achana na hichi. Nitachukua hili, nitaingiza, nitaweka humu ndani. Alafu nitaichukua hii, nitaifanya copy, nitabonyeza hapa nije ni paste. Nikibonyeza paste, ataniuliza, ataniletea tena ujumbe, lakini ujumbe wa sasa hivi umetofautiana na ule. Napo copy folder, ananiambia kuwa ananiletea ujumbe mpesi tu, nikibonyeza ima nibonyeze yes, ana overwrite folder au no, anafuta, manake afanye kazi ya kukopi. Lakini napokuwa nina copy file, ujumbe unatofautiana. Kwenye file ananiuliza maswali matatu. Swali la kwanza ananiambia hivi, kwanza ananipa taarifa kuwa bwana ilo file lokuwa nalo lipo katika hiyo sehemu unayofanyaje unayotuma. Kwa lipo hilo hilo, faili ambalo unalihamisha hivi sasa, hiyo sehemu unaupeleka lipo mfano wake. Sasa unahitaji kitu gani? Kuna moja kati ya vitu vitatu anakupa option, anakupa chagua. Chagua unataka tufanye nini? Kompyuta ifanye nini kwako? Kitu cha mwanzo kuna copy and paste, ndio nini? Lichukue ile copy ile faili liamishe, liingize hapa kisha lifanyie replace. Replace ndio nini? Maana yake toa la mwanzo liingize la pili. Maana yake ana override pia. Analichukua ile la mwanzo na la pili anabandanisha na kuwa kitu kimoja. Hautaona mafaili mawili, itakuwa ni moja tu. Maana yake sasa hivi nikibonyeza copy and paste nitakuta faili hapa liko moja lile lile. Okay. Kitu cha pili kwa inamaanisha nini? Nitakuja hapa, nitarudi nyuma. Nitaichukua tena hii. Kitu cha pili inamaanisha nini? Kitu cha pili ananiambia badala ya mwanzo tumekopi, tumetumia hii, tumeona kitu kimekuwa ni kimoja, maana yake amevesha, kimekuwa kitu kimoja. Ya pili anasema don't copy, maana yake nisitaki ni copy. Maana yake ile file iliacha. Maana nikibonyeza don't copy, hata copy ile file ataliacha hapa hapa ilipo. Na tatu, chaguo la tatu ni copy but keep both files. Copy ile file lakini yote mawili yake sehemu moja. Kwa maana yake ataika, ataandika jina ila kwanza atalita na ila pili atalipa jina lake, ima ataongeza neno copy au neno au nini. Kwa nikibonyeza copy ya mwisho inamaanisha kuwa atalikopi na atafanya mafaili yote hapo mawili. Kwa moja ataliongezea kitu ili iliweze kukaa hapo, kwa sababu katika sheria ya kompyuta usii kuweka vitu viwili katika sehemu moja. Hapo nadhani tumemaliza maswali yao yanokuja. Ni maswali muhimu, watu wengi yanawachanganya. Muda mwingine unakopi kitu, kuna ujumbe unakuja unakataa. Haukatai, bali anakuambia kuwa iko kitu kipo mfano wake. Okay, tumetoka kwenye copy cut paste, maana yake ndio kitendo cha wewe kuweka. Unapo right click ukabonyeza paste, maana yake weka kitu ambacho mimi nimekikopi. Okay, tuje kwenye nini? Tusome kitu kinaitwa control panel, afu tuje tusome baadhi ya button katika keyboard, tumalize hadhara huu wa kwanza. Sababu mpaka hivi sasa somo hili ni la mwanzo, nataka tuingie somo la pili ambalo tunataka tulisome leo. Kwa tutakuja kwenye control panel ndo nini? Control panel ni sehemu ambapo kuna setting mbalimbali zinahusu kompyuta yako. Kuna vitu vimewekwa pale. Unataka labda uchange lugha, unataka siji uongeze nini, siji uweke. Kuna kitu kinaitwa gadget ya uyoni kwenye desktop, siji vitu kibao, sauti siviko kwa gani, ingia kwenye control panel. Kivipi? Nenda kwenye start, bonyeza control panel. Kwa watu ambao wanatumia Windows 10, bonyeza search, andika control panel, itakuja hii inaitwa control panel. Hiyo hiyo tulisema katika masomo yaliyopita waliwahi kutangulia ni kwamba tofauti kati ya Windows 7 na Windows 10 sijui 8 ni njia za kufika kwenye kitu fulani, lakini vitu vilivyokuwa ndani ndio vile vile. Yaani njia ya kuja kwenye control panel kwa kupitia Windows 7 utakuja start, utabonyeza control panel, lakini kupitia Windows 10 kuna mzunguko. Kwa utabonyeza start, utabonyeza, utaandika hapo control panel. Ikifunguka control panel itakayokuja ni hii hii ambayo imekuja hapa. Haitotofautiana, ni moja. Yaani wametafuta, wamebadilisha milango na wakaongeza tu baadhi ya vitu. Na ndio maana watu ambao wamesoma kompyuta hawahangaiki window ile. Anachukua window moja anaikubali, anaitumia. Bas. Na ndio maana mpaka leo utakuta kuna watu bado wanatumia Windows XP. Kwa sababu haizuii mtu kutumia au haipotezi au haipotei. Una uwezo kuitumia muda wote kama unavyotaka, kikutu wewe umeelewa kompyuta. Okay. Kwa control panel hapa ni sehemu gani? Hii ni sehemu kwa ajili ya kufanya setting mbalimbali. Mfano hapa kuna setting inahusu system. Kuna mambo yanohusiana na users, kuna mambo yanohusiana na network, mambo ya internet, kuna mambo yanohusiana na appearance, kuna mambo yanohusiana na hardware and sounds.
kuna mambo yanayohusiana na clock, kuna mambo yanayohusiana na programs, na kuna mambo yanayohusiana na kitu anaita ease of access, ambapo hapa mwekea vikorokoro ambavyo vitakusaidia wewe kutumia kompyuta kiwepesi. Miongoni mwa hizo vitu ni keyboard ambayo mimi nitumia hapa. Hii ipo katika ease of access. Lakini sio hivyo tu, pia unaweza kuifanya kompyuta yako, labda uweze kutumia mikono au mikono inauma, kuna njia ya kuseti ukawa unaongea kompyuta yenyewe inatekeleza kitu ambacho wewe unaongea. Kwa hizo zote zinapatikana kwenye control panel. Control panel ikifunguka inakuwa hivi. Imetengenezwa katika mfumo wa category, yani vifungu vifungu. Kila kifungu kina vipengele. Nikibonyeza hapa pop, nikachagua large icons, ataniletea vipengele vyote kavifumua sehemu moja. Kwa maana nitakuwa naona vitu vyote kavichanua hapa. Kwa umekuja siku nyingine sehemu kama hii uelewelewi, njoo hapa change mfumo. Labda wewe umesoma category afu kaja hapo kakuta large icon kama inaweza kukuchanganya. Lakini pia muda mwingine kuna baadhi ya vitu kija kwa njia hii itakusumbua kutafuta. Kwa mfano mimi nisha save disk manager, nikija hapa nitaikuta iko hapa device manager. Lakini nikija nikifungua mfumo huu wa large icon disk device manager, sijui nikija huku mimi nimezoeta kwa huku sioni, kwa maana kitabii nifutafute mpaka nije kuipata hii hapa. Kwa kama nitaona taabu kutafuta kitu kupitia njia hii, bonyeza category. Kama nitaona taabu kupata kitu kupitia huku, bonyeza large icon. Kwa hapa hizo zote ni setting zinahusu kompyuta yako. Kuna sound hapa, mambo ya sauti. Unataka kuseti sauti yako katika upande wa sauti, unaruhusiwa kompyuta. Kompyuta inaweza kufanya kazi kama amplifier utakapokuja kufanya search katika, utakapofanya set katika hii upande wa sauti. Lakini pia kuna vikokolo kibao hapa amekuwekea hapa, mambo ya antivirus, vikokolo gani vinavyohusu kompyuta viko hapa. Device manager, kuna mambo ya color, kuna actions, vitu vyote vya setting vipo. Kwa control panel ni sehemu ya setting. Sisi hapa tunasoma nini? Sisi hapa tusome kitu chochote, tumekuja tu kujua control panel ni nini, ili baadaye ukiambiwa kufungua control panel usishangae, sije kawa mpya kwako. Alafu uko mbele, kila unapokwenda, kila somo litakuja, kuna baadhi ya masomo yatakuja kwenye control panel. Kwa control panel ndio hiyo, tumemaliza. Tusisahau unapoifungua na ikute iko hivi, kama inakuchanganya kutafuta kitu, bonyeza chagua njia nyingine. Nikimaliza nitafunga, tumesema hizi ni vitu vya kufungia. Nikibonyeza close nitafunga kitu changu. Okay. Tuje sasa hivi katika upande wa keyboard. Tuangalie baadhi ya vitu ambavyo tunahitajika tu, baadhi ya vitufe muhimu katika keyboard. Mimi nitaileta keyboard hapa ili tuione. Keyboard yangu hapa. Kuna hii inaitwa on-screen keyboard, lakini ina tofauti kati yake na keyboard ya nje. Kwa hiyo mimi nataka tuisome keyboard, tuangalie vitu vya msingi katika hii keyboard. Tutasoma hapa, tunaanzia kushoto. Tunaanzia kushoto kwenda kulia, ambapo tutaanza kusoma kitufe kinachoitwa control, au tuanze juu kabisa. Madam keyboard iko hapa, tutaanza hapa, tutachukua vitufe muhimu. Kuna kitu kinaitwa escape. Kitufe cha escape kinafanya kazi gani? Escape ni kitufe ambacho kinatumika kama kuna kitu kikubwa umekiweka sehemu au kimetokea sehemu na haukitaki, utabonyeza escape ili kukiondosha. Hii mimi tu escape. Yaani kwa mfano mimi nimeweka right click hapa. Inanipa tabu kuitoa, bonyeza escape itaondoka. Na kitu kingine chote ambacho kikubwa kimetokea mbele ya kompyuta, yani ni window tawi imetokea kwenye kompyuta, ulitaki bonyeza escape. Hiyo kitu cha mwanzo. Kitu kingine ni nini? Kitu kingine ni kwamba kuna chini yake nikishuka hapa kuna kitu kinaitwa tab. Tab kwa sisi hapa tuwezi tukaisoma tab, itatupa muda, itachukulia muda wetu. Tuiache tutakuja tuisome huko mbele. Tab inatumika kuhama, wanasema location, kutoka sehemu kuelekea sehemu nyingine. Yaani kwa mfano mimi sasa hivi mouse yangu ipo kwenye keyboard, ipo kwenye desktop hapa. Nataka niihamishe hapa ije kwenye task manager. Ipo kwenye task, ije kwenye task bar, nitatumia tab. Tutakuja tuisome zaidi huko mbele. Kuna kitu kinaitwa caps lock. Caps lock nini? Katika kompyuta yako kimeandikwa hivyo hivyo, caps lock. Ndio nini? Ni kitufe ambacho kinatumika kuasha herufi kubwa. Yaani ndio nini? Yaani niambia kompyuta, bwana, nataka nitumie herufi kubwa peke yake. Kuna baadhi ya kazi unapewa za kuandika, unaambiwa nataka watu utumie herufi kubwa peke yake. Kwa ili uandike herufi kubwa peke yake, unatakiwa bonyeze caps lock.
Asa hivi kila ukiandika herufi zote zitakuwa kubwa, hata hapo utaziona zote zimekuwa kubwa. Kwa herufi zote nazitumia hapa sasa hivi ni kubwa tupu.